chini pia vile vile Kithi Mbale kwake Polo Koth anatafuta Matthew Kithi Mbale chezio visivyo roho inadunda anagiresha mara ya pili Tyson Tyson Otieno Tyson Otjofri pembeni kwa kiwekeza Katis anajaribu kuingia yupo chini Daniel Otieno chini jina lake Katis wekeza piga pembeni kule kulia alificha kweli kweli Katis wekeza arudisha mchezoni vijana wa Mathare United Saba Julius Tyson sasa naita na mguu wa kushoto kule nafasi Nasukumwa namna gani anaamua nini? Mkwaju wa penalty. Francina Khamale atajikwamua Omar Zamwadisa. Anageresha tu. Tyson Otieno. Tyson Otieno! Alitumia mbinu